yeye ndio Wakenya wanataka. Je, nyinyi mnataka mzee wa mitandawili ama mnataka kibarubaru William Samoei Ruto? Mnataka Ruto? Mheshimiwa Raila, wazungu usema kwamba kesho you will discover that the chickens have come home to roost. Kwa sababu wewe Raila umezoea shortchanging other politicians. Wewe Raila mlikuwa na William Ruto kwa ODM, mkakubaliana wewe utakuwa rais na Ruto awe prime minister. Wewe Raila ukashortchange William Ruto. That is your habit. Ukaingia katika NASA, wewe Raila ukashortchange Kalonzo, ukashortchange Mdavadi, ukashortchange Wetangula. Hata mimi mwenye nilikuwa napigwa tia gas kwa ajili yako, ukanishortchange ukaenda kwa mambo ya handshake peke yako. Sasa wewe Raila ujue kesho, kesho is your day of reckoning. Everybody is going to shortchange you tomorrow. Kwa sababu upande ya Western, Mdavadi na Wetangula, Raila sikia, kesho utawaona. Utaona fulani za ndoi peke yake. Utaona. Vijana wewe. Nimezungumza na pastor na Kalonzo hata kuwa na Raila kwa sababu Kalonzo saa hii hapo nyuma kule sawa sana. Raila atakuwa peke yake.